liga kumanya kefa ni ngobo sirabu na maiga yemi mina novi tano na kemo vya National Super League kwa wasoli kwa abu igoro ni ngobo na olituko yale ya robitato vya nyara kubikwane kwa CBT au au klabu kia Mulembe United ni ngo kia ruwa makali yogo tanyonsa niyamo na Luanda Villa ekaru Mombasa Elite vayengesa Rainbow FC chigo libera semo keria kio mweli olero ni ngo kia linkajiado FC wanyara kwa baka kongonta SSD Assad evoliemo asenoti wikabono onige ligi ya NSL etikale tie ebi minano vitato kukore season.